kufika ni vizuri sana kutembelea enza wanyama ili kuweza kukuza utalii na kujua mambo mengi kuhusiana na wanyama zetu ndani ya Dar es Salaam Zoo. Na ndo muda mwingine anatumia zaidi mbinu za kutisha. Bwana mimi. Hapana, ameamua tu kufanya hivyo. Mwangalie. Lakini namna hiyo pia tunasema ana make territory. Hawa sasa hivi wako kwenye huyu yupo kwenye. Islam Zoo na ndo kama hivi nilivyoona, hii ndo Dar es Salaam Zoo. Wanyama wapo kutosha kwa kufanya utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Kama hivi wanyama wazuri, eneo zuri ya Dar es Salaam Zoo. Ni mbele ya Kigamboni. Ukifika pale basi utapokelewa vizuri na utaweza kuona wanyama wote ambao unawajua wewe: nyoka, simba, ngamia, aina tofauti tofauti za mamba, tofauti tofauti za wanyama nyani, kima, chita wapo pia, kuna fisi na kadhalika, wengi sana. Kwa hiyo tembelea Dar es Salaam Zoo.